Na bila shaka tumepata kuweza kusikia anachozungumza Raila Amolo Odinga akiwa katika maeneo ya Nakuru akiwaomba wananchi kwamba wampe nguvu katika yale majengo mengine ambayo ni bunge la seneti, bunge la kitaifa na pia mabunge ya county assembly, kwa sababu bila hivyo atakuwa na urais ambao hatakuwa na nguvu kama atachaguliwa yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na Edward, umepata kusikia baadhi ya maoni ya wakazi wa Kwale, Machakos na vile vile Kajiado. Wengi wamezungumzia kuhusiana na uhusiano mzuri na ni kitu ambacho tumekizungumzia. Kimtazamo wako leo tunaangalia hiyo debate siku ya leo, maana kama macho yote atakuwa huko, je, unahisi kwamba vile atakavyofanya, vile atakavyozungumza, tuseme wale manaibu wa rais leo katika mdahalo huo, huenda ikaashiria ni nani huenda akawa mshindi? Of course debate ya leo, huu mdahalo, makamu wa rais ndiye atadetermine nani atakuwa rais. Kwa sababu yeye ndiye atakuwa amembebea rais dhamana. Kwa sababu hapa watu wanasubiria kuona. Umeona pale kila mtu anaongea anasemaje? Tunataka waheshimiane. Tunataka makamu wa rais mpole na wafanye kazi pamoja. Sasa shida hapa inakuja ni mmoja anaunda makundi ndani ya serikali. Unajua kisha unda tu makundi, jua mmepotea mwelekeo. Mwelekeo wenu na dira mmeupoteza ukisha anza makundi ndani. Hata wazazi, wewe baba na mama, ndani ya nyumba. Ukishaanza hawa watoto ni wa mama, hawa ni wa baba, malengo yenu meyapoteza. Unatakiwa mwachukue wote kama wenu. Mwachukue wote kama wenu. Mkishaanza makundi tu mepotea direction. Kwa hiyo hampo katika dira tena. Ndiyo shida ile ambayo tumekuwa nayo katika uongozi huu ambao upo saizi. Na wananchi huku wana hasira sana. Umemsikia hata baba pala nasema nipatie watu. Wanakupatiaje watu na wakati wale uliwaweka ni wabovu? Wanakupatiaje? Sasa watu huko wamechanuka, watu wa Kenya wamekuwa wajanja. Lakini kwa mtazamo wako, kwa wale ambao watazamaji watakuwa natazama mdahalo siku ya leo, watajuaje kwamba naibu huyu, mgombea wa naibu huyu, ataweza kushirikiana vyema na mgombea wa rais? Kwanza ni kitu gani waangalie, wajue kweli hawa watafanya kazi? Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, hawa wote ambao watakuwepo si wageni kwetu. Wote tumekuwa nao, tabia zao tumezijua, malengo yao tunayajua, ni nani mfisadi, nani si mfisadi, nani anasema ukweli, nani ambaye asemi ukweli, hayo yote Wakenya wanajua. Kwa sababu wanafuatilia historia. Wakenya wanajua ni wepesi sana wa kufuatilia historia. Ukisema Wakenya wasomi, Wakenya wanasoma sana, wanafuatilia historia. Lakini historia pia zina porojo nyingi. Na historia sio kwamba historia zina porojo. Unajua, ngoja nikwambie nani? Ukiangalia mataifa mengine, wakati unataka kuchaguliwa kiongozi, huwa wanaangalia kuanzia nyuma. Umefanya nini katika taifa lako? Ulichangia mchango gani? Leo unataka kuwa kiongozi mkubwa. Sasa historia ile ndio itakayokuuza. Kama historia ile yako ni mbaya, jua umeharibikiwa. Na ndio yeye anaenda kutendeka leo. Historia ndio watu wanaangalia. Huyu alifanya hivi. Mwaka fulani akafanya hivi. Mwaka fulani akaja hivi. Tumemuona mambo yake yalikuwa ni mazuri. Sasa hapo itategemea na wewe jinsi tena utakavyojiuza kwa wananchi leo. Wananchi sasa ndio watafanya, kumbe huyu historia yake haikuwa mbaya. Historia yake ilikuwa ni nzuri, vile vile anaweza kumwelekeza rais vizuri, anaweza kufanya mikakati vizuri. Hiyo ndio itaashiria leo itakapofika. Na pia wanasema kwamba mui pia huwa mwema, kwamba kuna mtu anaweza kuwa pengine mnadhani kwamba historia yake ilikuwa hivi lakini akajeleza vizuri pia leo na Wakenya wakamuelewa zaidi. Umesema kitu kimoja ambacho umesema, naibu wa rais ndio dhamana ya yule ambaye ataenda kuchukua uongozi, kwamba watakao wote wa Agano, wa Roots Party, wa Kenya Kwanza, wa Azimio la Umoja wa Kenya, yule ambaye atafana kwa maelezo na sera na dhamira alionao kwa taifa atakuwa anamrahisishia rais wake kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo je, mmoja atajiuliza, kwa hiyo dhamana ipo katika mdahalo, dhamana ipo katika kutenda kazi? Sababu kama anakupitisha sahihi, amekubebea dhamana. Lakini kesho akiingia ofisini, ile dhamana yake na kumsikiza mapendekezo yake hayapo, atakuwa bure. Kwa hiyo nafikiri kile ambacho Wakenya wamekiona kwa katika ile story ya fupi tumeona, wanataka kujua je, vipi kuna hakikisho kwamba naibu na rais wake watafanya kazi kwa pamoja mbali na tofauti zozote zitakazojitokeza kwa sababu ya taifa la Kenya. Beti. Ni usemi. Mjadala wa leo uko juu ya usemi. Nilianza kwa kusema kwamba tabia na malezi. Tuseme kwamba nitachukua mfano wa hawa wawili, Rigathi na Martha.
hao wengine sijawajua sana, mm-hmm. but hawa wawili naweza elezea. Immediately walipopatiwa hiyo position kwamba watakuwa naibu wa rais, mgombea. Wagombea wenza. Ikawa kwamba matamushi ya mmoja yalikuwa yanadetermine. Inasema huyu akiongea unasikia kesho mtu anasema huyu hapana. Huyu akiongea unasikia wengine kesho wanasema at least huyo. Sasa vile mtu atajieleza, vile unajieleza ndio vile uko ndani. Kwa sababu roho haiwezi toa kila ambacho hakiko. Vile wewe uko ndio utaweza kukua outside. Ukiwa uko arrogant, iko na uhakikisho kwamba wakati utapatiwa ile kazi, ile tabia yako itajionyesha. Lakini ukiwa una heshima, wakati utapatiwa ile kazi, tabia yako ya kuheshimu itakuwa. Tumesema hapa jambo la muhimu ni heshima. Waheshimiane mpaka miaka tano. Huyu asikize maono ya huyu na mapendekezo yake, naye huyu amvumilie huyu. Mm-hmm. Na moja kwa moja Rashid, tuende hadi Kisii tuungane naye Crispin Otieno, tujuze mengi zaidi wakazi wa Kisii wanasemaje kuhusu mdahalo wa leo. Na Crispin, kama unatupata vizuri, wakazi wa Kisii wanasemaje kuhusu mdahalo wa leo wa wagombea wenza? Namlulu, nipo katika kaunti ya Nyamira, eneo la Ekerenyo, ambapo hapa nipo tayari kuzungumza na wakazi wa eneo hili kuzungumzia swala kuu la leo hii. Leo tunakumbuka kwamba mjadala wa manaibu wa rais ama wale ambao ni wagombea wale ambao wanatafuta viti vya urais, kutakuwa na mjadala huo hii leo jioni. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira tayari wakazi wako hapa kuchangia mjadala wetu wa leo, kuzungumzia matarajio yao na vile vile wao kama wakazi wa Nyamira wangependa naibu wa rais awe na majukumu yapi katika serikali ijayo. Utatuambia unaitwa nani, alafu maoni yako ni yapi? Kwa majina naitwa Joseph Makori, mkaaji wa Ekerenyo. Chenye ningependa kuhitaji manaibu wa rais wasaidiane vizuri, wao na ushirikiano mwema ili waendeshe serikali hii vizuri, ili wananchi wote tukue kwa amani na vitu vyote virudi chini na maisha yaendelee salama. Asante sana. Tupate kauli ya mwingine hapa. Wewe ungependa naibu wa rais awe na majukumu yapi katika serikali ijayo? Asante sana. Kwa majina anaitwa Wesley Mkua, na mimi pia ni msemaji wa wanabodaboda katika mtaa wa Kirenyo Ward saa ya Mira North. Mimi ningesema hivi, ningependa sana tupate ofisi ya naibu wa rais, wapate kushirikiana na rais, wao wakiheshimiana sana, wafanye kazi kwa bidii, mtu asiwe akiraumu mwingine ama mtu asiwe akitusi mwingine, wasiwe na mfurutano, wao wakifanya maendeleo kwa upamoja sana. Ndio maana sisi kama wananchi ndio tupate, hata kama ukiangalia saa hii Kenya venye iko, in fact vitu vimeenda juu sana kwa sababu ya mfurutano wa naibu wa rais na rais. Ningependa sasa serikali ijayo, wakiunda serikali, wao wakishirikiana kwa ukaribu sana, hasa watimize ile maono ama ile mahitaji ya Wakenya wote. Asante. Asante sana. Maoni yao ya wakazi wa, hebu tuambie unaitwa nani, maoni yako ni yapi? Kwa majina mimi naitwa Edward Machuki na ni kiongozi wa vijana katika kaunti yetu ya Nyamira. Mimi ningependa kusema kwamba shida iliyopo kati ya naibu rais na rais mwenyewe si mambo na uhusiano, ni ile rais ajuangi mahali ana deputy president ama naibu rais ajui mahali anafaa kuwa anafanya kazi. Mimi nilikuwa naomba ya kwamba serikali ichayo, rais aweze kuangalia zile idara, kama idara ya ukulima ipewe naibu rais, kama idara ya vijana ipewe naibu rais, kuna idara kadhaa, idara ya defense iachiwe rais, idara ya foreign affairs iachiwe rais. Hii maneno ingine naibu aweze kushughulikia hii masuala, sababu za zingine manaibu rais wanakuanga wametoka hali ya chini kushinda hata marais. Wao ndio watakuwa najua hasua sida za mwananchi wa kawaida. So wakati ujao iwapo tutakuwa na rais, tuweze hizo majukumu siweze kuanyishwa zile departments ambao naibu rais anaweza kushughulikia vizuri ili kufikia wananchi wa chini. Ndiposa wakati kutakuwa na shida,
kama kuna uporaji wa mali ya umma, rais akuna jukumu ya kuuliza kwamba nilikupatia idara fulani ya ukulima na ukashindwa kufanya kazi vizuri. Ndio tuafuidi maneno ya kulaumiana kwamba huko nipea kazi, ulinipea kazi na ukaninyanganya. Ndio tujue kwamba naibu rais akiingia ako na ofisi ya ukulima, ako na ofisi ya vijana, atakuwa responsible kwa ile kazi anapewa. Je, wewe unakubaliana na maoni ya huyu kijana ambaye anasema kwamba ipo haja wapewe majukumu tofauti? Asante sana mtangazaji kwa sababu ya kunipea nafasi hii. Majina anaitwa Robertson Nyagechi Mesa kutoka Nyamira County, aswa Nyamira North. Mimi ningependa kusema rafiki yangu Fira amesema ya kwamba naibu rais apewe majukumu fulani. Hii ndio inasaidia wengine wasikuje kuraimiana. Kwa sababu tukiangalia katika Kenya yetu saa hii, tuko na shida kwa sababu kuna mfurutano dhidi ya rais na naibu rais. So tunataka heshima idumu katika hizo ofisi zote mbili. Alafu kitu ya tatu ningependa kusema ni ya kwamba tuheshimu rais ambaye ni kiongozi wa taifa, amechaguliwa na Wakenya, na watu wasikue wanamtusi, especially if you are a deputy you should respect your president. Leo kukiwa na mjadala wa running mates, wewe matarajio yako ni yapi? Matarajio yangu na running mate wao, kitu ya kwanza wakue assured, watu washue ya kwamba watakuwa cooperative na president, that is one. Two, wakue watu ambao wanashirikiana pamoja na viongozi wengine. Tusije tukasema ati nimenyanganywa kazi ikapewa wengine. So hiyo ndio kitu ningependa kusema. Asante sana. Ulivyosikia hapo Lulu, ndio hisia mseto kutoka kwa wakazi wa eneo hili la Ekerenyo County ya Nyamira. Wao wakisema tu kwamba wangependa tu katika serikali ijayo naibu wa rais awe ni mtu ambaye mwenye maadili mema, pia ni mtu wa kushirikiana kwa karibu na rais ama kiongozi wa serikali hiyo. Kwa hivyo ndio maoni ya wakazi wa Nyamira, na hapa ningependa tu kuwapeleka moja kwa moja hadi katika county ya Trans Nzoia aliko mwanahabari mwenza Collins Shitiabai, aweze kusikia maoni ama kupata maoni ya wakazi wa maeneo hayo wanasema nini kuhusu mada kuu yetu ya leo. Kwako Collins. Crispin, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia nimekuwa na gumzo na baadhi ya wakazi ambao wanasema kwamba ni lazima naibu rais atakayechaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti apatiwe majukumu ya kutosha, ndiposa kusiweze kuwepo na mvutano kati ya rais na naibu wake. Na hapa ningependa kupata maoni ya wakazi wa eneo hili. Je, unapenda majukumu gani yanapaswa kupatiwa naibu rais baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti 9? Jambo ya kwanza ambayo ningesema, majukumu ambayo anatakana apatiwa deputy rais ya Kenya hii, apatiwa freedom ya kufanya kazi. Maana tumeona vile Uhuru Kenyatta amefanya na yupo rais yake, amefanya kama ni mtu wa kufanya kazi pamoja. So sisi kama wakaaji hapa tumeiona, na sisi tungependa ya kuwa hawa kama Ruto atachukua hawe rais, apatie deputy yake mamlaka ya kufanya kazi. Na hiyo ni furaha, maana yeye atakaa kule State House. Mtu mwenye anachukua majukumu ya kutembea ni naibu wa rais. So sisi tunasema ya kuwa kama ingewezekana apatiwe mamlaka. Je, ni mafunzo gani naibu rais ambaye anakuja anapaswa kusoma wakati huu ambapo kuna naibu rais pia? Shukrani. Unajua naibu wa rais na rais wanachaguliwa kwa tikiti moja, na hiyo ni joint ticket ya presidency. Kwa hivyo mkichaguliwa ni ofisi ya rais, kumaanisha ako na ni rais na principal yake assistant ambaye inatambuliwa kikatiba. Kwa hivyo wakati rais atakapochukua jukumu ule atachaguliwa, awe rais Ruto amechaguliwa pamoja na Gashagwa, yeye akishe kwamba naibu wake anapewa duties kulingana na katiba, sio watu wengine kuja kwanza ama rais kutumia cassette notice vile tuliona. Na unajua tangu tupate uhuru Kenya, naibu ama vice presidents wamekuwa wakithulumiwa na rais na wale wandani wake kwa muda mrefu. Na nafikiri hiyo ndio kitu katiba yetu ilijaribu kuitibu, kwa sababu unaangalia rais anachaguliwa joint ticket na naibu wake, na hiyo ndio imekuwa vigumu sana kwa rais Kenyatta kumfuta William Ruto kama naibu wake. Umezungumzia swala la katiba. Je, katiba imempa nguvu naibu rais? Katiba yetu ya Kenya imempa nguvu ya kutosha? Kwa vile ilivyo saisi,
ni rais ndiye ako na nguvu kuliko naibu wake, kwa sababu ile duties naibu anafanya ni ile tunaita delegated duties kutoka kwa rais. Kwa hivyo rais asipompatia duties yoyote, unakuta kwamba naibu rais hata kuwa na jukumu yote ya kufanya. Na pia unaangalia budget ya ofisi ya naibu wa rais inataka na ifanywe separation kutoka kwa budget ya ofisi ya rais, so that naibu wa rais awe na budget yake na anaweza kufanya kazi yake kulingana na ile budget amepewa, so that budget inapoenda kule bungeni, budget ya ofisi ya naibu wa rais iweze kupitishwa na bunge kulingana na duties yake. Unajua ukiwa usipokuwa na budget, then hata kufanya hizo duties inakuwa vigumu. Kwa hivyo lazima tuangalie kwamba budget ya ofisi ya naibu wa rais iwe separated kutoka kwa budget ya ofisi ya rais, ndio naibu wa rais awe na nguvu ya kufanya kazi yake bila kuingiliwa mahali popote na rais ama mtu yeyote. Ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Tanzua haswa katika eneo hili la IEBC ambao wanasema kwamba ni lazima pia kutafutwe mbinu ya kuhakikisha kwamba naibu rais ana nguvu za kutosha ili kuendelea kutekeleza wajibu wake baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kutoka kwangu hapa katika eneo la IEBC kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiebai, lakini tunaelekea mapumzikoni. Takaporejea, Rashid yupo na wageni wetu, tunaendeleza mada hii ya sifa za naibu rais.